leo hii adui, kesho hii wako pamoja. So lazima wewe mwananchi ujiulize, leo hii unapigania unasema oh Raila ama Ruto, because itakuwa ngumu tukiongea na wengine wanafanya nini wako kwa barabara. Hakuna venye mtu atakuja sema ya kwamba ali tunataka uchumi iongezeke, lakini hiyo uchumi tunajaribu kutengeneza yeye kila wakati asubuhi, jioni, mchana kwa barabara. Na ni Wilson Tuti, mimi ni mkaaji wa hapa hii bunge la Mwananchi. Tungeomba tuwe na amani yenye inaweza leta uwiano wa kabila zote, ambapo kama uwiano utaweza kutokea na ingie kwa accounts, vijana kama ni western iwe ni wapi watu wapate kazi, hii mtafaruku mingi ama hii mambo mingi na maandamano pia haitaweza kukua, sababu kitu ambayo inalia mwanadamu, kitu inalia mwananchi ni kibarua na msimamo na mpangilio ya kuweza kusomesha watoto. Na ikiwa itaweza fika hapo, hata kama baba zingine inaweza kasirika ama mambo yao yenye wanawania, huenda watu wanaweza fika mahali waone chenye tunangangania tuoni juu chakula iko rahisi na watoto wanaenda shule na wametupunguzia uchumi ambao vile inatakana. Kwa hivyo mambo na upande ya kungangana kurusha mawe ama kupigana, hiyo vijana hawezi kufanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tungeomba rais mahali yako na kiongozi wa ODM Raila Odinga, iwapo anaweza fikiria mambo kama hiyo, alafu baadaye ndio akuje hii mambo ingine wenye wanataka na waamue kwa amani, tunaona hiyo ni mzuri. Na ndio tipoza sisi kama wananchi, kazi yetu ni kuangalia. Juu tukisema tutoke tena tuende kwa fujo bila kuwa na mpangilio vizuri, wale wanaumia ni watoto ambao tuko nao. Kawaida ni ndege. Leo niko na machache, ingawa nitatofautiana na hao wengine wenye ambao wameongea. Kwanza nikianza na mwenye amaliza sahi tu, akisema serikali ilisema fertilizer ataletwa, atasaidia wakulima kwa bei rahisi ili wapate. Ukweli ililetwa, lakini tunajua Kenya ambao tuko wakati huu, kuna changamoto zingine ambao hatuwezi epa, ni vitu zenye ziko, so lazima tufuate taratibu. Ndio maana unaona kama sasa hivi kuna wenye wanasema fertilizer shilingi 4,500, wengine wanasema fertilizer imeongezeka. Kivyangu okay, ni mbaya because rais mwenyewe alisema itakuwa 3,000, lakini tunaomba watu wenye wako na jukumu wakupea wakulima fertilizer wafanye kulingana uwezo wao, ili wakulima wapate fertilizer kwa bei ambayo inasemekana. Nikimaliza hiyo na nikiingia kwa sahi, walisema niliona wenzetu wa upinzani wakasema wataenda ICC, upinzani watasema vitu zingine, si kubaya because wako na haki wa kupeleka kesi pale wanataka kupeleka. Lakini mimi ombi langu kuu, kwanza upinzani wangesitisha kwanza maandamano ili tupate maelewano, ikishindikana ndio at least tuone tutaanza na wapi, because itakuwa ngumu tukiongea na wengine wanafanya nini wako kwa barabara. Hakuna venye mtu atakuja sema ya kwamba ali tunataka uchumi iongezeke, lakini hiyo uchumi tunajaribu kutengeneza yeye kila wakati asubuhi, jioni, mchana kwa barabara na watu wake wanaharibu uchumi. Itakuwa ngumu kutengeneza uchumi kama wengine wanaharibu. Mimi ombi langu yenye wa upinzani wangesikia, watupee muda, tukue na subira ili hao wenye wamechaguliwa committee waongee, wakubaliane, wapate suluhisho kwa hii jambo. Ikikuwa ngumu then tutafute mbinu nyingine tofauti, lakini kama ni maandamano, jameni, upinzani wanasema ni uchumi ndio mbaya na uchumi wafaa urudishwe chini, na hawa wenye wanataka uchumi urudishwe chini, kesho wako barabara waharibu uchumi, jameni, tutatoa uchumi wapi? Kuna vitu zenye si ati unapinga serikali hapo na support serikali, ndio maana nasema sisi tunasema wako wenye kuna subira, watupe nafasi tuangalie vitu tunafanya. Jana ulisikia rais mwenyewe alisema mahindi itafika, achifike. Mafuta ilishafika, acha tuone itakuwaje. Lakini kama sahi wewe unatisha watu huko na kule, okay, si kubaya, lakini chenye sema ni haki yao, jukumu lao kukua position, hao pia wafanye jukumu lao. Lakini pia venye wako na hiyo right yao ya kumandamana, sisi pia tuko na hiyo jukumu letu ya kulinda mali, maisha.
na kila mtu mbao yanayokuwa kwa Kenya. Kwa hayo mashaka na sema ni asante, sina mingi leo. Kwa majina naitwa Nito Lanogwa. Mimi kwa maoni yangu, tulisikia 2022, gharama ya maisha ilikuwa juu zaidi. Na tukaona Raila alikuwa na serikali na wengine wakitetea kinani Uhuru akiwa defend, wakisema si Uhuru amesababisha maisha kuwa magumu. Wakasema it is worldwide, ni dunia mzima. Ukraine na Russia zinapigana, corona imeingia. Hizo ndio vitu ambazo tulikuwa tukiambiwa ya kuwa zimejaribu kuchangia gharama ya maisha kuenda juu. Leo kwa sababu mambo ya siasa imeingia, tunaona tunaambiwa ni rubisha. Okay, mimi kwa upande wangu licha ya kuwa nilipigia Ruto kura, lakini mimi siwezi nikaamini mwanasiasa kabisa, kwa sababu leo hii adui, kesho hii wako pamoja. So lazima wewe mwananchi ujiulize, leo hii unapigania unasema oh Raila ama Ruto, what if wanaweza ungana pamoja, na kama vitu zitaendelea kwa hiyo bei ama nizipande zaidi. Kwa hivyo mimi nataka niambie Wakenya wenzangu, viongozi tunawachagua tu watulinde, watuwekee security, biashara yako ufanye vizuri, uende kazi, lakini usije ukarogwa kwa akili ukafikiria eti fulani akiingia vitu zitateremka bei. Maisha ni yale yale tu, na pia sasa gharama ya maisha imeenda juu, vitu hazirudi reverse. Yangu ni hayo tu.